majina naitwa Adha Wachira Muthoni. Hapa ni Kingongo Maximum Prison, Nyeri Main. Hapa nimekuja kwa makosa ya mauaji na nimefungwa kifungo ya miaka 10. Oyo niwe turamureka omothe tafarera ine ya jela ine shito. Ndani ya jela nitatoka mwaka wa 2027 mwezi wa 7. Nimekaa jela miaka 2. Nimebakisha ingine 5 ya kusukuma. Bado ninatumaini nitasukuma kifungo hadi mwisho. Ndio nifike raiani niendelee na maisha yangu. Ni hareirie kuhudhera miaka yake 10 wega are jela. Cha kwanza nitachukua ni funzo kwangu nikiwa kijana. Nisiwe mtu wa kupuuza mambo ambayo ninaambiwa na wakuu wangu. Kwa sababu kama ningewasikia wale ambao walikuwa wananilea ama kunilinda huko nyumbani, singejipata mahali kama hapa na singefanya kitendo kama hicho. Ndani ya jela maisha bado ni ngumu, na ukifanya rahisi bado itakuwa rahisi, kwa sababu ukitii yale ambayo unaambiwa hapa ndani hautasumbuana na serikali. Lakini usipotii, hata rekodi yako ya warranty itakuwa imeharibika, na hata serikali itajua wewe ni mtu mbaya sana, hauwezi rekebi. Ili hali hapa nimeletwa nijue haki yangu na nirekebike. Jawajera oyo are mwehangeli woma. Nilikuwa nafanya kazi ya landscaping, nilikuwa dereva wa bodaboda, na bado ukiniita kwako kukiwa na ceremony na kuwa MC. Kuigera jera wake arauga kwa umanire na muiretu marĩ ndugu. Kujijua nikiwa mchanga, nimelelewa katika familia ya Ukristo na nilikuwa mtiilifu sana. Nikasomea shule mzuri, sitakosa kusema hivyo, nimesomea hapa Nyeri Primary. Na sikuwa na ugaidi hapo mbeleni. Hadi tarehe 20 mwezi wa 10 2020 ndio nilipatana na kitendo ambacho kimenileta hapa. Nikiwa nimetoka kazi ya landscaping hapo tukijenga barabara za Maumau, hapo ndio yule alikuwa mpenzi wangu. Nilienda nikajipata, nikampata nyumbani amefunga pande ya ndani, anataka kujitia kitanzi, na nikapata tayari amejitia kitanzi. Mimi kwa kutojua kwangu nilijipata nimeshtuka, nikachukua panga nikakata ile kitanzi na nikabeba yeye nikatupa yeye mahali kwa shamba. Haya gwashokire gogethia tia mwanake. Mimi mwenyewe ndio nilijipeleka polisi baada ya kufanya kile kitendo, kukiri kuwa mimi ndio nimefanya yale mauaji ya yule msichana, ili hali nilikuwa nampenda sana. Na kutoka hapo station ya kwetu ilinichukua, kwanza nikaenda nikawaonyesha pahali mwili iko, nikawapeleka mpaka kwa nyumba kuwaonyesha mahali alikuwa amejitia kitanzi. Kutoka hapo nikaanziwa uchunguzi wa kiakili, nikapelekwa pale, saa hii ndio inaitwa Mwai Kibaki Hospital. Katoka hapo nikapelekwa Provincial General Hospital kuangaliwa hali ingine ya matibabu ya ambayo ninaweza kuwa na shida nayo kwa mwili. Dogo yanyu ya bereirie ha na nike gea tomire eyo urage tauguo uraiga nikwe uraga eyo uragire. Tulianzana na yeye wakiwa wamekuja michezo katika stadium ya Ihororo wakiwa shule. Hapo ndio tulijuliana. Siku ya kwanza nilipeleka yeye nyumbani na pikipiki. Kutoka hapo nikampea namba yangu, akaanza kunipigia pigia, nataka tuonane weekends, tunaonana. Na kutoka hiyo siku tukaanza uhusiano na yeye. Lakini ilifika mahali uhusiano ukazidi na ukajijenga. Akataka awe mpenzi wangu na mimi niwe mpenzi wake. Alitoroka kwao nyumbani akakuja kwangu. On the fateful day alikuja, nilipata yeye mahali akilia. Nikamuuliza shida ni nini. Kaniambia amesumbuliwa na wazazi nyumbani. Anatafuta amani pahali hata sumbuliwa. So mimi nikamwambia tunaweza enda kwangu, usiende ujifanye mambo mbaya. So nilikaa na yeye siku 5 kwangu.
Na ilhali mimi nilikuwa na nina virusi vya ukimwi sahi. Na nilikuwa nao mpaka hiyo wakati akiwa anakuja. Sikuwa nimempea information ya illness yangu. Kwa nini? Na nilikuwa naona kama atanitenga ama aniache. Na sikuwa natarajia yale. Juu nilikuwa nampenda sana. Na so on the day alijinyonga nilipata amefunguanisha dawa zangu ARVs amezimwaga chini zote huko chini na bado nilipata amejaribu kukunywa hata sumu huko tu kwa nyumba. So that is how it came. Mimi nilimfanyia hivyo alipojua nina virusi. Sikumwambia. Yeye mwenyewe ndiye aliingia kwa mifuko yangu kwa nyumba akajipatia zile dawa. Sasa hii sababu kubwa ilikuwa hiyo. Akaamua kujinyonga. Haya kujinyonga kwange na mimi. Ikiwa nimetoka kazi kufika nyumbani nikapata amejifungia pande ya ndani. Kajaribu kugonga anifungulie, hafungui. Nikashindwa kwani kuna nini na sigonga gongangi kama hajafungua. Nikajichungulia kwa mwanya pahali kwa nyumba. Nikaona amejitia kitanzi. So nilitafuta a way in kwa nyumba ndio nione ni nini kimetuma ajifanyie ile maneno. Kusema ukweli nilienda na nikaguza yeye kwa mwili nisikie kama ako baridi. Alikuwa amejinyonga kama 10 minutes kwa sababu alikuwa bado warm. So mimi nilitafuta panga, nikakata ile uzi na nikabeba yeye. Kaenda kutupa yeye huko chini kwa shamba kwetu. Niurona tawekiruo wega ni kunyitwo na guthitangwo guikara jela miaka 10. Kuwa jela ninafaa kuwa jela kwa sababu bado nilikosea yeye. Si kumfungulia roho yangu. Lakini pande ingine sifai kuwa jela kama ningefuata sheria. Kama singefungua yeye kwa hiyo kamba singekuwa jela. Lakini mimi ndio nilijitia katika ile mashida. Goku jera urahota kuikarate na murimo uyu. Nikiwa na virusi facility yenye tuko nayo hapa ndani tuko na wenye wanatuangalia kiafya. Clinic tunaenda kama kawaida. Dawa tunapewa kama kawaida na adherence ya hizo dawa. Lakini kwangu nilijiamulia kwa sababu tayari kitendo imefanyika na niko vile. Niliitikia kurimos na hiyo situation na kukunywa dawa na pia kuongelesha wagonjwa wenzangu kwa sababu bado tuko na wao hapa ndani. Wasikatae dawa, wasijikatae. Tuendelee na maisha itakuwa rahisi. Kitu ya kwanza kwa yule youth ambaye yako huko nje. Akiingia kwa relationship ajue kuna mambo inaweza fanyika imgeuzie maisha yake, ibadilike ikuwe mengine. Kwa sababu ukikosa kuchukua jukumu lako wewe mwenyewe, ujilinde na ujikinge ukimwi huko na unatambariza vijana na kitu inaitwa depression, unakataa kujitikia. Na ingine ni vijana, ningetaka waende wafanye kitu inaitwa voluntary counseling and testing ndio wajue hali yao. Kwa sababu mimi wakati nilijua niko mgonjwa sikuwa hata natarajia kujua vile. Nilienda zile zinaitwa mobile visit kuenda nikapimwa. Kupimwa nikaambiwa nikae kando kwanza wataniongelesha. So after that nilikaa miaka mbili kama sijakunywa dawa. Kila siku wananikujia niende nikafanye kitu inaitwa clinic na adherence, ninakataa. So kitu ya kwanza ni watu wapimwe, wajue hali yao. Na mtu akijua hali yake, aitikie tu venye iko kwa sababu hii si kifo. Arauga ni athomete kithomo kinene. Na suspect mihadarati sana sana ndio imeniongoza katika ule mwelekeo wa kuwa na anasa mingi. Na that is pombe, miraa, bangi, malaya. Kwa sababu niko na kitu cha kunipeleka pahali nataka kwenda kufanyia ile kitu. Hizo ndizo zilichangia mimi niwe vile. Nerahoya urekeli. Kitu cha kwanza ni kuomba msamaha.
msamaha kwa mama yake na ndugu yake ambaye alikuwa rafiki yangu na dada yake. Kwa kuwa kama ningekuwa nimemueleza yale, labda tungechukua mwelekeo mwingine. Ningeomba wanisamehe sana kwa sababu siwezi rudisha ule moyo wa mwanao. Na pia ningetaka wajue sio kiburi ama kuwa ati ninajulikana sana na watu kilituma nifanye vile, lakini ni hali ya maisha ilinipeleka vile, kutojitikia. Lakini sasa niko hapa, nimejitikia na nasukuma kifungo kawaida. Familia, nilikuwa na bibi nikiwa mwaka wa 2017, kapata mtoto akatoka akaenda kwao nyumbani. By then tulikuwa na njia ya kukinga mwenzangu na dawa. So nilimpachika mimba na hakupata virusi. Huyu sasa sikuenda through the process. Nilireact fast. Juu alikuwa na shida. Yeah. Alikuwa na depression kutoka nyumbani. Jetako Simon Kibe na eoneta farera ya jera ineshito.